Na tunaanza na taarifa kwamba mabunge ya kaunti za Pokot, Magharibi, Nzoia na Busia ndio ya hivi punde kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba na kufikisha sita mabunge yaliyosema ndiyo kwa mchakato wa BBI. Angalau mabunge mengine 15 yametangaza uhamasishaji wa umma kabla ya kufanya maamuzi katika vikao vya juma lijalo. Kufikia sasa ni bunge la kaunti ya Baringo pekee lililopiga teke mswada wa BBI, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Francis Kashuri. Bunge la kaunti ya Busia lilifungua daftari ya mabunge yaliyopiga jeki mchakato wa marekebisho ya katiba katika kikao kilichoandaliwa leo asubuhi, wakilishi wadi kwa wingi wa kura wakiidhinisha mswada wa BBI baada ya uhamasishaji wa umma, wakishabikia vipengee vya nyongeza ya mgao wa rasilimali kwa kaunti na mfumo wa utawala katika serikali ya kitaifa. Unajua, ward development ni watu kuelewana katikati ya assembly na executive, lakini saizi itakuwa kisheria ili hata mkiwa na mabunge ya ugatuzi ambao hawaelewani na governor ama wanapigana na executive, haitakuwa kitu ambao mnapewa because mtu anataka ikuwe goodwill. Na inchi walifurahi ya kwamba sasa saa hizi kama utashindwa wewe sasa unakuwa official opposition, hakuna tena maneno ya vita, wewe nayo una ofisi yako, so ukishindwa enda kwa ofisi yako straight. Hapana tena anza demonstration. Ngoma ikiwa hiyo hiyo katika bunge la kaunti ya Pokot Magharibi, katika kikao kilichohudhuriwa na Governor John Lonyangapuo. Bunge hilo ni mojawapo wa mabunge yaliyotarajiwa kupinga mswada wa BBI na kufuata nyayo za bunge la kaunti ya Baringo. I say West Pokot County Assembly has adopted the BBI report fully and we never went to any division. It was a unanimous vote, it was a healthy debate. Kumbe kuna faida kwa marekebisho ya katiba na kumbe kuna mambo ambayo yanasaa. Hata ukikataa kuna vitu ambayo itawaletea. Lakini sasa hapa tumefurahi, na imanishi tuko na mashindano yeyote ile, hakuna. Bunge jirani la kaunti ya Nzoia likifunga safu ya mabunge yaliyoidhinisha mswada wa BBI leo. Kufikia sasa, mabunge ya kaunti sita, Siaya, Kisumu, Homa Bay, Pokot Magharibi, Nzoia na Busia yamepiga kura ya ndio. Bunge la kaunti ya Baringo ndilo la pekee kupiga teke mswada huo katika kikao kilichosheheni mihemko siku ya Alhamisi. Kulingana na taratibu za kurekebisha katiba kupitia mfumo wa umma, sharti mabunge yasiyopungua 24 yaunge mkono mswada wa BBI ili ufuzu kuingia awamu ya mjadala katika mabunge ya kitaifa na seneti kabla ya kuwasilishwa kwa Wakenya waamue mbivu na mbichi katika kura ya maamuzi. Francis Gashuri, runinga ya Citizen.